Bienvenue sur votre chaîne RADIODHOIF. Pour mieux profiter au maximum de nos services, veuillez vous abonner et n'oubliez pas d'appuyer sur la petite cloche pour activer les notifications. Un petit clic suffit pour nous encourager. Si c'est déjà fait, merci de votre confiance et bon visionnage. Vous aimez votre pays. Vous avez l'envie de savoir ce qui se passe au pays. Vous êtes au bon endroit. Suivez les journaux de nos confrères de l'ORTC depuis le Comore sur votre chaîne radio préférée RADIODHOIF. On est là que pour vous, chers abonnés. Wangalizi watukufu, salama na amani na zimuendeleni. Kabla karangiar mwe Taarifa Habari ya trini, jarimbeni zimadamu ya morto jaris la guku vani. Zihazi zahori ngeleja ya mavari harmu imikabala ya mtsamdu zisendelea. Sinema ya wanyesa hususia wash Europa Komor, yendelea harmu alijumba lilahikiwe idaula ya Faransa nzuani. Harmu mfumu wa vili wezimburu hunu nzuani, ngazi akiambeli hatafauti ya mabi baina yahe na Atletico. Risibu ya Taarifa Habari ya trini na wasi risingi ya liharumu albunro. Haziza ufanya ya mavari ya zitoto mtamdu zise enrelia, wakatunu, wadhuaminishiwe zihazizini, waharumu ambra washiwe ranguli ufumo tsanuini. Na ihani Yusuf na Mutar Jamil maelezo ya Nusra Mansop. Daonda ya mra wabweza izamu isafariini di darsanda atashiwe. Rangu mfumoni zimashini za lshirka za mashinua zinongo na mkabala uo. Imashini ini isaibua inzia ikao itoja itulua sima. Wakazi wa imira ini wafurahi kabisa na zihazi mana tambu zao zitovunguha. Itijivua kabisa kabisa, ivo ilio amba le pare deja yani, lija de kartieni. Yani furahandi bovi, yani kesika mana debula yani, kartieni. Dei vola ja quartier ni tjivwa zaidi zaidi mana wasi vorlo mana wasi de wenye we pare rivingo imeto rivinga magari ko pare ni yani pare le menyalo tongula mana yo sikitisha swa leo ujaja pare pare mana ni na mana disfanywa ani ni tongundi bofu ilo mana ni injivi ya wami kabisa handa ni vola mana wami mranya wa quartier ni ya vili vola mana ni pare lo mana disfanywa mo situation zone boys. Kutulua sima ya mavari yani, itufanya hau wangu umzingili wa magari ata wawadi na hika wa staha wa wasuli haraka labdali. Hazi ya ifanyiwa, ihamu ni wantu ushindra wa ihafadhu ata isimenyewe. Leo ursona manani, zekanivo, wanadamu pia warangi ya mataha wafanya zekanivo dispubeli. Mezi. Na parelo manani lokal sina kanivo, narangale pia mavarelo haruma zikartie pia. Amba pare neka kalatua kanivo anzanongu loti pare. Mana vavo vwaya hija kaisi para tavano ya vira maji ya sujola de pare ni avo pare suki ya vili langamia. Avo ndonge hana nato imia. Kartien hatuwani ntongu kaisi. Rasa be karatomia mungu ya ngia. Uka manantu warenge mata walate haru mazikanivo au warenge zuntu wepuli haru mazikanivo mana wasibaya. Mana wanata wengo rengata mawe wapuli haru mazikanivo mana wasibalia mtanga. Leo tongo ya haru mkartia tushindi ribalia takaishindi ya fanyishia. Wasu wanana anata wolo manadu warenga o ya mawe ya mata puli haru mazikanivo mana wazungwe mtanga. Wasu wabalilia. Na mata hilo mana yopuli haru mazikanivo haru mkartia tuni kaisi na sisi mia munga manaka itoka taruhudumu hama alpare lini. Riluhudumu libaki maha na maha tawo watuja wajalo neka mwezi mga venzi. Ika de mwaha 1900 watuswini di raisi aka wakati uo. Bwana Juhar abuwa inzi ya ini birangu wakati uo. Kaya paruchu wa manani. Ivori shukure daula ya Komori. Mana jilti uyo. Toparalira zini. Latika mbara mastuambu zini. Vahori miyamwezi mungu arjan. Lika kila ilo mbade ya ama. Arma insini ya muhe. Naka kila ilo manade ya shongi hai. Ya muhe. Avena ushinzi daula ifanyi zedi zedi ya zini. Mana kamemu kama tuambu. Loni shukuri ya mana vanisa hamangu vani. Ilo mbara isifanya mwa hazivani. Wahutama beton ne jeli kama parelo. Kali tulua kamwe. Tana zana kavenzo ntambisha ukata wanua suli. Hamarangina shukuri hamarangina mana wela hamangu shuka arma kiasi ya metro 300 dagulangu la babu najau na babu wakati mwingine muheyashiwe hunu taxi na hizia paka nzere gendarmerie von shukie bele o alhamdulillah mina simtume mwezi mkuu kama kwenza mana hizia taxi yangu au na kazi mwan janlet paras na fasi tunola langu gari bentu shuka direct amalangu dagu kama kwenza
Narjuo huka zihazizi ni ziharami wa haru mwa kiasi ya miliar moja pesa za Shikomor. Wakati unuri singi adiharu mwenukto ya husu na esuha, kungumanyo tila sirka listopsida, wahashirisha mashababi, wabuzu watu ndusi hazawo ya husu na uwadi unu. Zini diha mnasaba wa itarehe mwonsi ya Desembro suki ya dunia ya wana na uwadi unu. Idiha mswali na Mursin Mohamed maelezo ya Alnaida Jaufar. Itojua ike mbava wantu walio na libungu la isida ni kawasijua. Yode imana lazimishwa harmwa ya masiwa yu mararo mfumotanu mwezi mwonti wa Desembro mwa 2021. Isukunku duniani ya usherehi na uwana na libungu la sida. Ibistina isha aenyesa zo wantu walazimwani wafanye ile wantu ujibu kamanisa na uwadi. Sasa na homa au yani mama de mara dengi namba na wausika utuona. Leunu wadula mbaba utoka na uyeshi na utosigiti hafu. Tutambia homa tukenina kwa kwafani wa analizu wa jimuona mbaba una watu kato shina wawona halina mbaba wawona utoka kama mbaba wawona. Babu leona nchuko inini kafaraha. Kasi nchuko itizio mbaba nusijijue mana wajijua. Wama lalao mbaba na utosho yali. Ya wababi. Wana ukambane wawua wa utoshu ambane vani usigana na nafami ya we njua halunichi vinga o. Urumia zihofu na ukana umoja wa mkubali ini mengoni mwazitili ya ubaho uwade unu. Ya malalau ya volo wa wantu walio na uwade ya sizihira be utongesa waenshi tu na uwade bila utompia. Yode inamna wantu kumi na wararu wangali wao na hidara ya hunu nzuani. Yote etma ya utonga waenshi na uwade unu. Donc 13 personnes zuani amba wao wa sijeo arma wado donc mondabu mamana 13 personnes wao mtumoja arma maha malalawa ya rumia wa islazi yake ya 6 million de nofra 6 million de nofra donc wati wade mtititu donc wasi mtu atao afanya testing rapidement atepara. Shihisabu usho karsio ya wengeze ya mana maraia wana uhara undo jita tauha ili wajue isuha yao. Nukto ya ngina ya Taarifa Habarini rina zaidi ya mifumo mili komisaria ya usawa baina ya mtumshe na mtume UNICEF nezika wazidaili yao ya maraia wasingi ya mijini hahufanyisa misomo ili wana anidia izaria za husu izi haki za mtumshe na uwana. Aukati tawili na Felistina Razafiso wakahadhir maelezo ya Nusura Monsob. Muonani wa hubadilia na mafikra wakatanganyi sama ahli mashawiri wao. Wahuwana na izi tendwa za ufujari zifanyuluwa wantuwashe ni na uwana wendilia imfumo ini harma hotel mutamudu. Mada ya tahulwa vani, ishari ya shamahkama shihifadhi wa mtumshe ni na umwana harma ya masiwa ya Komoro. Harma mwona nuunu uka utanganyi samba wa nyingi vani, mfano ya madhamana wa msumu, wa washulihana unazihabari za mahakama ni na zangina. Mba wazini zonti, wakana iruhusa ya utanga zifikra zonti, ili waparuhana shawiri la huwana na ufujari ufanyilu au, wantuashi ni na uwana. Ze kanuni za sharia za voti warangu hali, ikao, zikomea zinongoza husu omhafadhe mrumshe nemwana hawana no fujari yafanyi wao zifanyi wa kweli mahami njinzo zinji e makatiba yao shaka jaka ujulwa wandua mahakama uwenji ngabu waka uzijua shanga buwaja utena ikawo siduwa zo kabalanga buona wako ujanyumeni ilathimu anropia wazijua enamna mahakama ya kantine emaneze kanuni za sharia za hao shawa jau ngabu naokai kasa zifanyi wa ilathimu zijulwa. Wakala wekumsera ishulihana unaihifadhi ya mtumshi ni na uwana anyesahu kazi na tija uzu kazi sinzame. Abo o abaha ya jarajara waswili, zitanga nyiwa, barengwa wandu, niwa UNICEF wa mandehili na hamba, wazitanga nya pia wafanya buku rambao rekoi ya heze text lego sur la protection des femmes et des enfants. Lisuale la kabaoni lihwanyi sahuka maraia wingi wa silau muimahkama huka kawasifanya hazi yao namna ya lazimwani. Hazini, wawaringa fuvu vani, watashi ya haja nyingi haruma umona nuunu, mengoni mwazu lihurumi lwa yazi hukumaza wantu wikau, liwafanya ufujari jula wantu washi.
wakatunuru singi adihari mwamva wa husu na olanga. Ya huwa tarehe 25 ya Novembro, vaendelea mwonanu hari mwa oteli mtsamdu wa hurekebesha mabunku ya husu na ulanga. Mabunku ikawo yafanyiwa rangu maha alfu watusumia watusuini na ntaru. Watangala mwararu ikawo mzima alawa mwenze, liwa kuendelea nezi hazizini. Zahir Ahmed na Sola Udini Madi waka hadhir na rungi maelezo vazima na Dinarzadi Yusuf. Muonano wakatanganyisa pia wataalamu wa shughuli hanao na ulanga hununzuani ile hutsaha wajadunge isiasa ya nyumeni ya tulanziani ya hujo hafadhi ulanga. Siasa ikao itulwa harma katiba likao litwaliwa na wataalamu. Madanyengi dezaka baoni minhumu deznuktwa sita za likatiba la husu ulanga. Uhusu nukutuwa ini watu ya nziani barna majinyengi zikao zilagulwa hari mwalikatiba. Mwona nuunu, waandisa mwali na uo utomalizishi hangazija na izanzima deuzozo. Shikande shangina shaitarifa barini, madhomana ya waluzi walibavula mtsamdu wafanya mwonanu na waziri wa maluzi na lidima. Ili uja wa mweleshezi tangambuzi wa rimawa hari mwezi hazizao. Haribu Abdala maelezu ya leinati darahima. Haivwe kao ubalozi unu inde hazi yao. Na wawo waipari ya faida na hika watiliwa iradoini. Yo wasahilishe zihazi zao wala kawende mbali. Kala kama ima na desepe watu warumbwa manisunga mezimira wani. Problem ya suime. Kwa kutula desepe mbili. La kurunu wemuro shienzi mwasive mengo. Mwenzi takuka la kurunu mbili wakati yo. Kwa kutula la mbili mwenze maa habari. Mbago shiluka shako katamu mfuzwa liwani. Qu'il y a fait couper 300 francs, 200 francs, 250, nimba sinzima ko na 3000 francs. Si mia hausa dawa. Nous doubler mon cédé te kama en décembre une fois. Ils ont au premier van de parler de banade de cette. Kula wanana ya madailio wayaeleha usoni mwa waziri Humedim Saidie awatia toama jula madailio ya uyani. Bario nema dibof. Sababisha wantu wapata pesa nyingi. Hakitu kwa mazurongwa, lazima serikali wafanye jitahidi mpare zana zimruhusunyo, mpare zifi. Kwa zanyi mazurongwa, zirenge, mtu mbani jawabu, haraka kamu kwa venze, mana vani na kensi vani, zishindu mambiana mba desepezo za vavo au kazifu. Wamujua fete, umuhimu wa desepe, umapeshwero, wamujua fete fete. Bavo si je baba zava voka bavo be ne kazi zava tsospara ne kakasi bavo tsotsaha pare mzipare mana ya muhimu mkenazo radoini ya hitilwa ishirewo sho parwana hawengi na wawo ukahar mahifadhi Fumoraru mwezi 29 ya Novembro di ya bwala krasmi ufumo wa festival ya sinema hunu Komora. Festival ikawo ya koti ya barode utamaduni wa Europa ya hunu Masiwani. Hussein Mahmoud na Neida Janfar na rungi maile Josaid. Isherehi ya sinema ya shi Europa yendelea haruma muda wa siku 15. Zitavuo zinezika, zishangiriwa na uzima wa Europa vamoja na lijuma la ubalozi wa Faransa huko Moroni. Mwezi 29 wa Novembro, shavua shika di hununzwani harmwa imbawa ya ubalozi wa Faransa iliyo Hombo. Filmu ini ikao ina lidina la nobatai yaani zijuhudi zatu. Ipara sharafa matoni mwa wantu wakalaliwa isuku ini. Utajiri wa utamaduni wa shi Europa unanulwa harmwa filmu za shi Faransa na zangina harmwa iasuli yazo. Vamujana hutara jamiwa na shi Faransa na ishingiriza. Notamment des films sur les violences faites aux femmes, sur le travail. Zi filmu wazaka pasa ya mutari ya parao wantuashe na harmwa mikabala ya hazi. Wajau na ya maisha madziro wanadamu wa ya nshio. Lichangaza wajau na pasa mzungulio wahazi unu ushabaha watuju wasionsha nsha
situ be naungilia na maaktori wa shikomori. Tivenze ribaye I festivali hunu nzuani isiketu ambadenga zita. Harmo filmu ini wa venu ha ntongo nyingi mengon mwazo manani sidio ya maisha ya kila suku ya maranya wengin mwao wa ya nshuo. Warumishi wanani wembawa ya askari ya toifa hununzwani waziwa hamuda mahazini ini hatua ya shainshiwa tarehe 20 ya Novembro yatiwa mhono na mtunduzi jimla wa polisi wa toifa bwana Abdul Kader Muhammad. Maelezo vadzima na Junaina Onjib. Warumishi wanani waimbawa ya la polisi ya hununzwani watolo hamuda hazini hahulindilia wajelezi. Na wao waka watanu wantu baba na wararu wantu ashe. Ikade tarehe 20 ya Novembro, devala wahatu wa yatulwa mhono na uvwama na wai askari ya daula, yani inspector general, bwana Abdel Kader Mohamed. Mtoleyo wao ufanyishi haba andaikao vwendeli ya tabuhith hagmal jumba la la polisi la hununzwani tarehe 13 ya Novembro. Ulawana na habari zilio kwelu, zisiengesa amba wajenuara ruahibu, harma wantu 56 wakahensiwa harma imadrasa ya la polisi ya hoho tanambao. Ranguntongo zinzahi jiri, maza ipara zaidi ya mifumo mili, hazini utundi na mkadzio urenge nguvu. Hahumna anisidzani, ikado mwezu wa Septembru, ihifadhu ya imipa kayansi, liwasikashtima shakashavashi ya wajeni 56. Mwezi wa Novembro wa vira, dhamana mzima ala wa nasionzini, ariwa aljuku mulazahaki za uwajeni afanya mahadisi na madhamana wa shuhuli hanao na uwajeni hununzwani. Maisha ya hazi ya maaskaru wanani wani ya mahibun hata sababu ya mtao wa warima wararuani. Wantuwani kawazi ya ujililia waende ata wamono mhafidhu wa ishiswa shanzwani bwana Ani Shamsidin wa mwalishi ya maotungu yao. Risingi ya deharmu espora, fumu wavili wa zimburu za uzungu wa ukungwe hununzuani, ngazi akiambeli hahudunga na I atletiko zi watafautisha wa mabi. Hununzuani sawa na masiwa wananya, za mazajara dayahandra wandisa ugungwana, ya kelele ashindwa mabi mingi ngazili ashinda mabiani. Ulawana ne zimburu za baki, kavasi shamasha ashindwa zaidi ya mabi mararu. Mburukras miya handra yendele ya harmwesha nza shivi ya shakavani sima. Olimpiki ya Misiri akala hiki jumakao za mazili za jarada ya vili na tijazila wa muja hamuja harmwesha nza shivi ya shini shaundwa na FIFA harmwalba vula sima. Zahir Ahmed na Nizar Musa waka hadhira maelezo vadzima na Dinarzadi Yusuf. Dehar mwesha nza shivya shasima de ubalozi walkopa la Komori la umaha 2020 na umaha 2021 ala wasa wabaina yahe na FC Jumakawi. Machiaka chenrewa na Olympic domisiri ama uparaz dakika 10 Jumakawi abuwa mlongo baanda ya hala tuyafangishiha na udifanyi wa Olympic wa Misiri baki alahandra bi moja hakavu hafaida ya Jumakawe huregea baki alavili. Bwana Dhulkifu Huda mwalimisho wa Misiri aengesa harmwehut bapandra mwana yahe usoni mawateza jihuka usubirifu muhimu harmwazmburuzi. Uregea ya uvumuzi Misiri ashindri arumia usubirifu ata wakati wapara harmwazdakika 80 na Huda waisha mashini alinganisa uizani. Nyangu vavo Jumakawe kao na raha hahushukiwa itongo watezaji waongoju washukiwa na ulemevu tawasila wa mzima mzima ama washindi wabalilia ataka washindwa bizima hazima. Semaine ina shinana para majoro nsi pia uprepare ngiharu mamachi sa ete impossible mukamba nuapare wakina iritmu ya imachi ya kolkolo. Mbahatinlo na edo wakamba majoro ti majoro wajinga. De sur le plan physique madame ono pia ntonga mbarka rengwa itere wakati mengi bahati vokarashindwa de karaka terrain donc yo de ntonga hijiri ata ekipu muyona wamba ya bombo harma ya physique. Hulawana na ubalozi walkopa la Komor atojua apare mburuini be avungushiwa na mtia mabi.
manque beaucoup de finition à mon équipe yangu. Oh, après Karashindara a préparé au nord manga manarna on a problème techniquement moi équipe va vous pour on attend pas l'équipe qui physique marabu vont chinder ingénieur attraper techniquement na remet tongo pia tika tika retari ben si fikira mba madzawa o swele tsan tongo zo pia waono nazo za girivani leo va vous fikira mba to watoringa msomo Zaza Girivan leo shinderi ameblore wa mtopise ekipu shinderi ni championnat leo iliyo manaya anshene mangavu kavasi tambers mea mungu ambarso jadapte anza hero bionga leo Dehumji zani tuhuka zinatija za salia zlawa haina mnaini Abe akomla hiki ziara mabia lawa mararu hamaili hafaida ya ziara Mirakli ashindwa harmaisha nza shahe mabi maili hamoja hafaida ya mrangu FCM Jamawe amshindi singani mabi maili hamoja. Na unudu kamili fwe taarifa habari ya tuini na sirtoregiari mnansi zeni zimadeka ule za keipanga. Zihazi za hure ingiliza ya mavari haru mwa mikabala ya mtamdo zisendrilia. Mwono wa jawi isinema ya uhangesa uhusisia wa shiero pa Komora iendrilia haru mwa lijumba lilahikiwi daula ya Faransa ntununzuani. Harmofu mwavili wezimburu hununzuwani gazi akiambeli hatafauti ya mabi baina yahe na atletiku. Na vande vahanu kabisa ratimishe taarifa habari ya tuinir simbu shiriani mviti wakati mwema wa khairi na baraka vunti kaone mujiparau na sirto na natena wakati wangina hauvenzero bila alamina na mkwaher. Votre pays. Vous avez l'envie de savoir ce qui se passe au pays. Vous êtes au bon endroit. Suivez les journaux de nos confrères de l'ORTC. Depuis le Comore sur votre chaîne radio préférée RADIODHOIF. On est là que pour vous, chers abonnés. Merci de nous avoir suivis. Et pour mieux profiter au maximum de nos services, veuillez vous abonner et n'oublie pas d'appuyer sur la petite cloche pour activer les notifications. Un petit clic suffit pour nous encourager. Si c'est déjà fait, merci de votre confiance et à la prochaine vidéo.